kick. Pape Sako, Pape Sako, Pape Sako. Short, but magical. Ayubu. Mtoa pasi ni yule yule. Show me the way. Na mariziaji kwa staili ile ile ni Pape Osman Sako. Michuano ni tofauti. Robertinho fanye nini tena? Anaamini hichi ambacho anakifanya kwamba bado bado ana Simba. Azam TV. Burudani kwa wote.